Manchester United, yeah. Manchester City. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu lakini ukiangazia vizuri United. Sijui United wanakuanga wazuri sana wanapocheza na timu kubwa. Mm. Mfano wakicheza na hivi majuzi wamepiga na Arsenal. Wamepiga na Arsenal, wakapiga na Liverpool. Yeah. Walipiga Liverpool 1-0. Mawili kwa moja. Samahani, yeah. Rashford alipachika pale. Kisha baadaye wakaja wakampiga mwana Arsenal pia 3-1. Matatu kwa moja. Ndio. Nadhani kwamba hapo kesho iwapo basi hawatatoka sare, huenda ukapoteza au ukapata samahani ushindi wa mawili kwa moja. Mm. Maoni yangu haya tu. Kwako Brian. Kwangu mimi nasema Arsenal, Manchester United inaenda kupigwa. Hiyo mechi mabao 4-2. Hiyo mechi kuna high scoring game, mabao mingi zitafungwa. Kama ukimuuliza mimi, kwa maoni yangu nitasema kwamba ule mechi utaamuliwa sana na midfield ya Manchester City. Iwapo pale De Bruyne atakuwa ndani na Bernardo Silva, ni Bernardo Silva atamu mabao ngapi tutafunga. Sababu ukiona pale unajua Manchester United bado anaenda kumkaba sana Erling Haaland. Wanajua huyu akishika hivi ni mmoja kila wakati. So wakati wanaenda kumkaba yeye, bado kuna Bernardo Silva. Kumbuka msimu ujao au msimu uliopita, City ilikuwa imepiga teams mingi sana hadi ikabeba taji na wako na ule mshambulizi. Sasa kumaanisha kuna watu wengine bado watafunga mabao. Ndio City inapiga 4-2. Haya. Lakini hapa namsikiza mwenzangu anaongea na kibori sana, manake tayari wanaongoza. Hiyo shabiki wa Arsenal. United